mahali popote ambapo unanisikia, ni wakati mwingine na mwaka mwingine ambao Mungu ametupa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa siku kama hii na mwaka mpya ambao ni wa Mungu. Kwa hivyo nakusalimu katika jina la Yesu, na ninataka tusikie neno la Mungu kwa sababu kila wakati neno la Mungu linafaa, na neno la Mungu ndilo uzima, na neno la Mungu ndio kila kitu. Kwa hivyo nakusalimu sana katika jina la Yesu, na ninajua ya kwamba umekuwa salama na umekuwa na amani ya Mungu. Kwa hivyo Mungu na tubariki tunapokuja kusikia neno la Mungu, kwa sababu ni vizuri kulisikia neno lake Mungu, na wakati ambapo neno linapatikana ni vizuri kulishikia. Kwa hivyo neema ya Mungu na iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Nataka tuombe ndiyo tusikie neno la Mungu, na tutamshukuru Mungu na tutamuinua. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, Mungu mtakatifu, wewe uliye mbingu na duniani, twanyenyekea tukisema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi hadi jioni hii, umetuona na umeturehemu. Ni asante kwa kila mmoja aliye barabarani, aliye kwa nyumba yake. Naomba ukaweza kunena nasi na kutubariki kupitia neno lako Bwana, na ikabidhi mwanzo hadi hitimisho, nikiomba unene kwa neno lako, na ili jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunakuja kusoma kitabu ambacho ni cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, tunakuja kusoma Wafalme wa Pili pale tano kuanzia moja. Inasema hivi: wakati huu Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Aramu. Alikuwa mkuu mbele ya bwana wake, na aliheshimiwa sana, kwa sababu kupitia kwake Bwana alikuwa amewapa Aramu ushindi. Alikuwa askari shujaa, lakini alikuwa na ukoma. Hebu sikia ndugu yangu, Mungu anasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Naaman. Naaman alikuwa ni mkuu wa jeshi, na alikuwa ni askari shujaa, lakini alikuwa na ukoma. Hebu sikia, Naaman alikuwa ni mtu mkubwa, mtu ameheshimika, mtu mwenye jina, mtu ambaye alikuwa ni askari na alikuwa ni shujaa mkubwa, lakini alikuwa na ukoma. Na wakati mmoja akawa sasa anahitaji uponyaji, na akatumana akauliza kama kuna mtu ambaye anaweza kumponya. Na pale 7 inasema ya kwamba, na mara mfalme wa Israeli alipolisikia kuisoma ile barua, akalarua mavazi yake na kusema, je, mimi ni Mungu? Je, mimi naweza kuua au na kufufua tena? Kwa nini huyu mtu anamtuma mtu ili mimi nipate kumponya ukoma wake? Tazama jinsi anavyotafuta kuanzisha ugomvi nami. Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli alikuwa amemararua mavazi yake, akamtuma mjumbe huu. Kwa nini amerarua mavazi yake? Muamuru mtu huyo
mwangu, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Kwa hiyo Naamani akaenda akiwa na farasi zake na magari yake na kusimama malangoni mwa nyumba ya Elisha. Elisha akamtuma mjumbe akamwambia, nenda uoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itapona, nawe utatakasika. Lakini Naamani akaondoka akiwa amekasirika, akasema, hakika nilidhani kwamba angetoka nje asimame na kulitia jina la Bwana Mungu wake, hata agarau na kuweka mkono wake juu ya mahali pagonjwa, aniponye ukoma wangu. Je, Abana na Farpari? Sikia. Na akauliza, je, Abana na Farpari ni mito ya Dameski si ni bora zaidi kuliko mito yoyote ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga ndani ya hiyo mito na kutakasika? Basi akageuka na kuondoka kwa hasira kuu. Lakini watumishi wa Naamani wakamwendea wakamwambia, baba yangu, kama huyo nabii angekuambia kufanya jambo lililo kubwa, je, si ungelifanya? Je, si zaidi sana basi anapokuambia oga utakasike? Hivyo akashuka na kujizamisha ndani ya Yordani mara 7 kama vile mtu huyo wa Mungu Elisha alivyosema, naye nyama ya mwili wake ikapona na kutakasika kama mwili wa mvulana mdogo. Amen. Hebu sikia ndugu mpendwa, nataka kuongea kuhusu Naamani aliyekuwa ni askari mkubwa, aliyekuwa na jina kubwa, lakini alikuwa na ukoma. Ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Wale hawajui ukoma, ndio ukoma memorimo wa mago. Ukoma ni mago, na ugonjwa wa ukoma ni hatari. Maana ugonjwa wa ukoma, mtu huwa akigojeka, mtu anakufa gazi, hawezi kusikia hata kama moto itawekwa mbele zake. Anaweza kuchomeka akiwa na ugonjwa, maana inaua gazi zake, yani inaua sese, inaua zile viungo vya mwili, ya kwamba unakuwa kama mtu amekufa lakini yuko hai. Sasa inakuwa mtu hawezi kusikia hata uchungu. Inafika mahali mtu aliye na ugonjwa wa ukoma anapambuka nyama, hata vidole vinaanza kukatika moja kwa moja na kuanguka kama mtu aliyekuwa na kansa. Na huo ugonjwa wa ukoma ulikuwa unakutenganisha na watu, na ulikuwa unajulikana ya kwamba ukiwa na ugonjwa wa ukoma ilikuwa ni laana, na ungetenganishwa na watu wenyu, hata na kijiji. Uende ukae bali na kijiji, bali na watu walio hai, kwa sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni laana, na ilikuwa ni aibu, na ilikuwa ni kitu hatari. Sasa sikia, kulikuwa na huyu askari mkubwa aliyekuwa na jina, alikuwa shujaa, maana alikuwa anawaongoza majeshi na walikuwa wanafanya vita na kushinda. Lakini shida, alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Na ugonjwa wa ukoma sio ugonjwa hivi hivi tu, bali ilikuwa ni ugonjwa hatari sana kwa mwanadamu. Sasa ikafika anataka kuponywa, na hapo ndipo aliulizia kuhusu yule nabii aliyekuwa anaitwa Elijah. Akamwambia aende aoge katika mto wa Yordani mara 7. Lakini niko hapa, huu ugonjwa wa ukoma ni hatari, na hii ni ishara ambayo ni ya dhambi. Dhambi ni kama ukoma, kama vile ambavyo dhambi huwa inakutenganisha wewe na Mungu, hivyo hivyo ukoma huwa ulikuwa unakutenganisha na wanadamu. Na ukoma ilikuwa ni laana. Hata leo dhambi ni laana. Kama vile ukoma ulikuwa ni laana, walio na dhambi ni laana, wako chini ya laana. Na waliokuwa na ukoma walikuwa wanatenganishwa sana na wanadamu. Hivyo ndivyo ambavyo
kutenganisha wewe na Mungu. Na sio hivyo tu, wakati dhambi huwa inakuwa kama ukoma, inakufanya uanze kuoza na uanze kukatika viungo vyako, na inaleta hata kifo. Hivyo ndivyo ambavyo hata dhambi ilivyo. Kama ukoma ulikuwa unaleta kifo, ilikuwa ni laana, ilikuwa inakutenganisha wewe na wanadamu. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu na yeye, wakati unatembea kwenye dhambi, unatenganishwa na Mungu. Njia zako zinakuwa mbali, inakuwa ni kama laana uko nayo. Na mwisho wa mshahara wa dhambi, maandiko inasema ni kifo. Mshahara ya dhambi ni kifo. Sasa kuna kitu hatari ambacho kilikuwa kinafanyika na watu waliokuwa na ukoma. Nataka ulinganishe ukoma na dhambi, na uone dhambi vile ilivyokuwa na vile dhambi ni kubwa hata kuliko ukoma. Mtu mwenye ugonjwa ukoma, mago, huyo mtu alikuwa na katika viungo vya mwili kama vidole. Hivyo alikuwa anaendelea hivyo, anafika mahali viungo vyake vinakufa, anakufa gazi ya kwamba hawezi kusikia uchungu, hawezi kusikia hata moto. Hivyo ndivyo dhambi huwa inafanya mwanadamu. Wakati dhambi inaingia ndani yako, unapoendelea na dhambi, hata ukiwa unasema umeokoka, lakini unaendelea na dhambi, unafika mahali ambapo hauwezi kusikia hofu, hauwezi kusikia aibu unapofanya dhambi, maana unakuwa mtu ambaye amekufa, ya kwamba unaweza kuendelea na dhambi na hakuna kuogopa Mungu. Inafika mahali watu wanakosa kuwa na hofu ya Mungu, maana unapoendelea na dhambi, dhambi inapokuwa ndani yako, unafika mahali ya kwamba umezoea. Unaweza danganyana, hausikii chochote. Unaweza ibia mtu kitu, hausikii chochote. Yaani hofu yako inaisha, dhamiri yako inakufa. Sasa unakuwa mtu ambaye anaelekea jehanamu, lakini hajielewi. Ni kama unaingia kwa moto na hauoni wala hausikii ni moto. Ni kama nguo yako imeshika moto na moto imejaa, anza kuchoma nguo yako, lakini hausikii. Hivyo ndivyo dhambi ilivyo. Unapoendelea na dhambi, dhambi inakupofusha macho, dhambi inafanya ukufe gazi ya dhamira zako, dhambi inafanya ukufe ukiwa hai, unakosa haya. Ndio unaona watu wanaweza kufanya dhambi, wanafanya haya, wanatembea katika uovu, wengine hata kutukanana hawajali, maana hawana haya. Dhambi imewafikia mahali ambapo wamekufa gazi, dhamira zao zimekufa. Ndio unaona watu hata kuvaa, wanaweza kuvaa uchi, na ile hali mtu anasema yuko kanisani au anamjua Mungu, kwa sababu dhambi ilimuingia ikamtawala kama vile ukoma. Sasa hiyo dhambi imemfunga macho, imefanya dhamira zake zikufe, maana amezoea. Sasa anaelekea jehanamu. Hata akiwa kanisani anaelekea jehanamu, hata akiwa ni mama wa kanisa au ni baba wa kanisa anaelekea jehanamu, kwa sababu dhambi alizo nazo zimefika mahali amekuwa, yani ni kama kipofu, haoni, kizii hasikii, amekufa gazi, hawezi kusikia haya, hawezi kusikia hata aibu. Sasa anaendelea tu kama mtu aliye na ukoma. Hiyo ni hatari sana, ndugu wapendwa, na hapo ndipo watu wengi walipo. Hata watu wengi, makanisa mengi
Wakristo wengi wamefikia mahali pa dhambi, ya kwamba mtu anaweza kufanya dhambi na haibiki, anaweza kudanganya haibiki, usherati na uzinzi haibiki, hata kunywa pombe haibiki, hata kutongoza wake wenyewe na wanaume wenyewe haibiki, maana dhambi imekuwa ni kama ukoma, na ikifika hapo inakutenganisha na Mungu, kama vile ukoma ulipotenganisha mwanadamu na watu wao, hivyo ndivyo dhambi inakutenganisha wewe na Mungu. Sikia, hivyo ndivyo ilivyo. Mtu alikuwa anafika mahali mwenye ukoma, hata macho inakuwa kipofu, hata masikio anakuwa kizii, maana ukoma umemula haribikia kabisa. Sasa dhambi pia inakukula hivyo, unafika mahali ya upofu wa kiroho. Dhambi ni laana kubwa sana. Dhambi ni kubwa kuliko ukoma, maana ikifika hapo hata afadhali ukoma, maana mtu ambaye aliyetenganisha na Mungu, huyo ni mbaya hata kuliko mnyama. Afadhali upatane na mnyama akiwa msituni kuliko upatane na mwanadamu ambaye yuko mbali na Mungu, ambaye njia zake na Mungu sio sawa. Mtu ambaye uwepo wa Mungu hauko ndani yake, huyo ni mkali, huyo ni hatari kuliko mnyama. Afadhali ndovu, afadhali simba, afadhali hata ile nyoka, kuliko mtu ambaye ameanguka na huyo mtu hayuko na Mungu. Nafsi yake iko mbali na Mungu, ametenganishwa na Mungu. Huyo mtu anakuwa mkali na hatari, anaweza kukuchinja, anaweza kukufanyia chochote, maana hamuogopi Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Ndio unasikia kuna watu wanasema ya kwamba wakati wanakimbizwa na kitu jioni ama usiku, afadhali waende kwa nyumba ya yule mtu ambaye ni mlevi, ati kuliko waingie kwa nyumba ya mchungaji ama ya mtu anajiita Mkristo. Maana vile wameona siku za leo, wameona kuna hatari. Watu wanakimbilia kanisa, wengine wanakimbilia kwa wale waliokoka, lakini wanapata huko ndiko mashetani na mapepo wanakaa. Kiti cha shetani kiko kanisani. Sasa wengine wanasema afadhali apotelee msituni kuliko apotelee kanisani, maana huko wengine wanaibiwa, wengine wanafanyiwa mambo mabaya, wengine wanalawitiwa. Mambo mabaya yanafanyika humo, maana Mungu hayupo huko. Wako mbali na Mungu, uwepo wa Mungu umezama, na hiyo ni hatari. Mtu ambaye uwepo wake umezama, uwepo wa Mungu ukiondoka kwa mwanadamu, huyo mwanadamu anakuwa mbaya kama ibilisi. Uwepo wa Mungu ukiondoka hata kanisani, kanisa inakuwa ni mahali pa jehanamu, na hiyo ni hatari kubwa sana. Kuna hatari nyakati hizi za leo, maana watu wengi wamegonjeka na ugonjwa wa ukoma, umewara kama kansa, na uwepo wa Mungu haumo ndani yao. Huyo mtu anabadilika, anakuwa ni roho mbaya. Hapo ndipo zinakuwa madaguo za majambazi na mikora, kwa sababu uwepo wa Mungu hauko huko. Watu wanaambiwa Mungu anasema, lakini kumbe hakuna, ni uongo. Wengine na wao wanaambiwa toa hii, lakini kumbe ni uongo. Wanauziwa majani, chumvi, maji, viberiti. Hatiyo kiberiti ukiwasha nyumba yako, ukiwasha nayo shetani anachomeka. Angalia vituko. Hawa ni watu walio na ukoma, watu walio
cha Mungu, roho mbaya ameingia ndani yao, watu walio na ukoma wa kiroho. Ikawa wamefika mahali uwepo wa Mungu umeondoka ndani yao, kama mtu mwenye ukoma alivyotenganishwa na wanadamu, na wao wametenganishwa na Mungu. Hakuna kitu hawawezi kufanya. Mtu aliye na ukoma hangesikia hata uchungu, maana ukoma umemharibu gazi zake za mwili. Sasa hangesikia uchungu, hangesikia, wala wengine wamekuwa tanizini. Sasa dhambi nayo imewafanya hivyo. Watu walio na ukoma hawasikii neno la Mungu, hawasikii onyo. Watu walio na ukoma wanafika mahali hawasikii aibu hata ya dhambi. Wanakuwa watu ambao ni kama wanyama, dhamira zao zinakufa kama vile kansa huwa inakula mtu na viungo vya mwili. Ni hatari ukiwa na ukoma wa kiroho, na ukoma wa kiroho ni dhambi. Dhambi ikikutawala ni ukoma, maana ukoma ulikuwa unatenganisha wanadamu na wale wengine, na ukoma ilikuwa ni laana. Naye mtu ambaye anatembea kwenye dhambi yuko chini ya laana. Dhambi sio mzuri, inawatenganisha watu na Mungu, na mtu aliye mbali na Mungu anaweza fanya chochote. Ndio maana wanaongea vile wanataka, wanafanya vile wanataka, wanavaa vile wanataka. Unaona, kwa sababu ya ukoma wa kiroho, maana dhamira zimekufa. Ni hatari. Na hivyo ndivyo kanisa zimekuwa, hivyo ndivyo Wakristo wengi wamekuwa, wako mbali na Mungu, na ilhali wanasema ya kwamba wako na Mungu, lakini hawana. Wako uchi, lakini wanasema wako na nguo, lakini hawana nguo. Na hiyo ndiyo kanisa ya leo. Kitabu ambacho ni cha Ufunuo Yohana pale 3:15, Mungu anasema ya kwamba watu hawa wanasema ya kwamba wako na nguo, lakini Mungu akiwaangalia anaona wako uchi. Maana dhambi imewatoa nguo, dhambi imewavua nguo. Ona Ufunuo wa Yohana pale 3:15. Ni kweli, ni maandiko. Anasema, na yajua matendo yako, ya kwamba wewe sio baridi wala sio moto. Afadhali ungelikuwa moja au lingine. Hivyo kwa kuwa vuguvugu, wewe sio baridi wala moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Ukoma wa kiroho. Kama vile mtu mwenye ukoma alikuwa anatapikwa na familia, anatapikwa hata na kijiji, anakuwa uko mbali, kwa sababu ya ukoma ilikuwa ni laana. Nayo dhambi, wewe ni vuguvugu, wewe sio moto, wewe sio baridi. Mungu anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Kwa maana unasema mimi ni tajiri na nimejiribikiza amali, wala sihitaji kitu chochote, lakini hutambui ya kwamba wewe ni mnyonge wa kuhurumiwa, tena wewe ni maskini, kipofu, tena uliye uchi. Sikia, ati Mungu anawaangalia watu, wanasema ni matajiri, ati mtu ni tajiri katika kiroho, lakini Mungu akikuangalia anaona wewe ni masikini. Tena unasema unaona, na wengine wanasema hata wanaona, hata wanatabiri, lakini Mungu akiwaangalia anasema hawa ni vipofu, masikini. Wengine wanasema wako na mavazi, lakini Mungu anawaona wako uchi. Hii ni kiroho, maana dhambi imeingia ndani yako, na hiyo ndiyo kitu mbaya. Ndugu wapendwa, siku ya leo kanisa zimetajirika sana, hata Wakristo
wametajirika sana na sio vibaya, lakini katika kiroho watu wanaendelea na kuwa masikini. Maana hapa ndipo ambapo makanisa sasa hata iko na sako, ingine hata iko na mashule, ingine hata iko na mahospitali zao na mauniversity zao, lakini Mungu akiwaangalia anasema hawa ni masikini, hawa ni wanyonge, hawa ni vipofu, na tena hawa wako uchi. Maana wamelisahau neno la Mungu, maana wako chini na hawajakubali utakaso kupitia Roho wa Mungu. Hiyo ni hatari, na hiyo ndiyo ukoma ya kiroho iliyo kanisani siku ya leo, iliyo na wengi wanakibishana na kutajika. Kanisa yetu ni kubwa, bishopu wetu, tuna mashamba, tuna magorofa, tuna makathedro, tuna makanisa mengi. Hiyo ni sifa ya bure. Wengi wanakibishana na sifa, lakini Mungu anasema hawa ni wanyonge, ni watu wa kuhurumiwa, ni maskini, ni vipofu, tena wako uchi. Maana ni vipofu wa kiroho kwa sababu wako chini ya dhambi, wako chini ya laana ya dhambi, kwa sababu wamelikataa neno la Mungu na wamekataa ukweli unaofaa kuwatakasa na unaofaa kuwavika wawe wamefunikwa uchi wao. Neno la Mungu ndilo linafungua watu, wanakosa kuwa vipofu. Maandiko inasema wakati ambapo Yesu alikuja na wale wanafsi wawili waliokuwa katika barabara ya Emau, alipowapa mkate macho yao ikafunguka. Hiyo ni kusema nini? Walikuwa vipofu. Ni watu wengi wako vipofu na wako kanisani. Ni watu wengi wanasema waliokoka, lakini ni vipofu na tena ni maskini na tena wako uchi. Maana Yesu ndiye anakufunulia neno, na Yesu anakupa mkate. Neno la Mungu linakufungua, unaanza kuona. Watu wengi ni vipofu, maana kile neno linasema wasifanye, wanafanya. Kile neno linachukia, wao wanapenda. Kile Mungu anasema wasivae, wao wanavaa. Hiyo ni upofu ya kiroho na ukoma wa kiroho. Kama Naaman alikuwa ni kipofu na alikuwa na ukoma wa kiroho, na ikafika mahali Naaman ambaye aliyekuwa ni mtu mkubwa, aliyetajika kama Wakristo wa leo waliotajika, makanisa makuu tena yanajiita mashujaa, lakini kumbe wako na ugonjwa na ukoma, wako na ukoma na upofu. Ikafika mahali Naaman akaambiwa na Elija, unahitaji kuenda mtoni uoge, uoshwe mara 7 na utapona. Lakini Naaman, hiyo ndiyo ilikuwa sauti ya Mungu ya Naaman. Lakini Naaman akaanza kujadiliana na akaanza kuzushazusha na kuuliza, kwani Dameski hakuna mito safi? Hakuna mito safi ninawezaenda? Huyu mtu kwani yuko namna gani? Si angalau hata angeniita, angalau angeniwekelea mikono kama makanisa ya leo, angeniwekelea mikono, anipake mafuta, ona, na aniope akiwa amenishika mkichwa. Lakini Mungu alikuwa amesema Naaman aende mtoni Jordani, aende aoge mara 7. Sasa lazima kiburi yake ingeshuka, maana mto ya Yordani haikuwa safi, ilikuwa ni mto tu ya kawaida. Lakini Naamani alikuwa anataka kwenda swimming pool, alikuwa anataka kwenda katika mito ingine ya Dameski, ile ya wanadamu, ile imerebwa na imerebeshwa kama
kanisa ya leo na wachungaji wa leo, lakini Mungu akamwambia enda mto Yordani uoge mara 7. Amen. Na hiyo ndiyo neno. Watu wengi hawataki injili iliyo ya asili, hawataki injili iliyo ya kweli, iliyo ya mitume, iliyo ya manabii. Injili ya mitume, injili ya manabii ilikuwa ni ya kwamba watu watubu, waende mtoni, wabatizwe katika jina la Yesu na watapokea ondoleo la dhambi, wataponywa. Lakini siku ya leo watu hawataki hiyo injili ambayo ni ya Elijah, injili ya mto Yordani hawataki. Wanataka injili ya kuwekelewa mikono. Naaman anasema siangalau ningewekelewa mikono, siangalau angeniambia niende katika mito ya Dameski, na hiyo ni safi sana. Siangalau huyo mtu angekuja aniombee, aniguze. Lakini hivyo ndivyo watu wengi wanataka leo. Hiyo sio injili ya kweli. Injili ya kweli ni watu waende River Jordan, waende mito Yordani, wabatizwe, watubu katika jina la Yesu na wabatizwe. Huko ndiko utapata ondoleo la dhambi. Ikiwa injili ambayo unayosikia, ikiwa injili ambayo unayosikiza, ikiwa mahali ambapo huko wewe tu unaenda tu kuwekelewa mikono tu na kuombewa tu, hiyo sio injili. Huu ni wakati mwingine watu wajue kutubu sasa, watu wajue kujiombea, watu wajue kutubu na kubatizwe katika jina la Yesu. Maana kila goti litapigwa mbele za Mungu. Lakini siku ya leo watu wanataka kuombewa tu. Hiyo ndio mawazo iliyokuwa kwa Naamani, mawazo ya kidini. Si akeniombea, si akeniita aniombee, aniguze kichwa na anipake mafuta. Watu wanataka mafuta, watu wanataka kuombewa na kuuzwa. Lakini hiyo sio injili. Injili sasa ni watu wajiombee, watu waende mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anasema kila goti litapigwa mbele za Mungu. Na ndio maana watu wanadanganywa, maana wale hawataki kujiombea na kutubu na kwenda katika mto, wataki kunyenyekea wapatane na Mungu kule kwenye mto, wanataka waombewe. Sasa wanaenda wakiambiwa ni huduma, atitoa sadaka ya pesa hii uombewe, ninaona nyanya yako ndio nakukula. Mwingine anaambiwa toa dhahabu, sijui toa dhabibu, sijui dhabibu ya dini, ati uombewe, na toa sijui sadaka uombewe. Na hiyo ni kudanganywa. Ni wapi ambapo Yesu alisema ati kama unataka kuombewa ati ndio upone utoe dhabihu ya pesa fulani? Ni wapi? Nionyeshe mahali Paulo waliwaitisha watu dhabihu ati kujishikanisha na madhabahu. Hiyo ni ushetani na ukora. Dhabihu ni moja iliyotolewa na Kristo na ni damu ya Yesu. Yesu alijitoa msalabani, akasema ya kwamba amekuja kuharibu na kumaliza dhabihu zingine zote mlizokuwa mnatoa kila mwaka. Yesu alitoa mara moja, ya kwamba wale watakao muamini na waamini dhabihu ya damu ya Yesu wanapata kuokolewa. Lakini leo hii watu wamerudishwa katika mambo ya dhabihu na sadaka. Ati ndio mtu waokolewe, ndio mtu wafunguliwe, ndio mtu waombewe, sijui atoe sadaka ya nini ndio afunguliwe. Sasa swali, kwani Yesu alikufa kwa nini? Ile sadaka Yesu alitoa, kwa hivyo haijatosha? Hapana, hawa ni wakora. Toroka kwao, jua ukweli na ukweli utakuweka huru. Tuko kwa wakati ambao watu wanadanganywa kwa kukosa kujua maarifa. Damu ya Kristo, damu ya Yesu iko na nguvu na uweza wa kufungua wanadamu. Hauhitaji sadaka yako ati upone. Sadaka ilitolewa na Kristo, na Kristo anasema niangalieni mimi na mtapona. Kwa mijeredi aliyo
uliocharazwa umepona, sio kwa mpesa yako, sio kwa sadaka yako, sio kwa dhabihu yako. Acha kudanganywa na hawa wakora. Hawa ni wakora na majangili. Wamevaa kanzu, wamevaa tai, wamevaa makofia kama ya wafalme, lakini ni majangili na madanguro za kudanganya wanadamu. Jueni ukweli na ukweli utawafungua. Naaman akaambiwa, huyo mtu kama angekuambia ufanye jambo kubwa, si ungefanya? Kwa nini sasa unabishana na yeye? Amekuambia uende River Jordan, kwa mto Jordan uoge mara 7 na utapona. Fanya hivyo. Hiyo ndiyo mawazo iliyo siku ya leo. Watu wanabishana na neno la Mungu. Vile Mungu amesema fanya hivyo. Wacha kubishana na neno. Tunajua ninaweza kufanya hivi, kwa nini nisiende huko? Mungu akisema watu watubu, wabatizwe kwa jina la Yesu na kwa maji mengi, hivyo ndivyo neno linasema. Lakini mtu mwingine naye anakuja anasema tunaweza kubatiza watu na maji ya karai. Mawazo ya dini, manawazo ya dini, ukomo wa kiroho. Ukoma wa kiroho. Ona, Yesu anasema vile alisema ndivyo ilivyo. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Naaman alikuwa anataka shortcut. Aende kwa mito ya Dameski, awekelewa mikono. Hiyo ni shortcut. Kuwekelewa mikono ni shortcut. Maana hautaki kujipeleka mbele za Mungu. Hautaki kutubu. Hautaki kutubu. Hautaki kufunga. Hautaki kujipeleka mbele za Mungu. Hautaki kutubu upelekwe mtoni uoge mara 7. Unataka kuombewa. Unataka kuguswa kichwa. Hiyo ni shortcut. Mito mingine ya swimming pool ni shortcut. Maji ya karai ni shortcut. Neno enda Yordani, uingie humo, ubatizwe humo katika jina la Yesu, na utapata ondoleo la dhambi. Vile Mungu amesema, hakuna mabishano. Lakini siku ya leo mawazo ya Naaman ni mengi. Mawazo ya kinaman, mawazo ya kidini ya kubishana na neno. Vile neno linasema unasema hivi. Ni wakati wa kurudi katika neno. Sio vile bishop wako anasema, sio vile kanisa yetu tunafanya, ni vile neno linasema. Maana makanisa, mabishop wataisha, makanisa yote itaisha, lakini neno la Mungu litasimama. Amen. Sio vile wanadamu wanasema, ni vile neno linasema. Mawazo ya kidini imefunga watu, imefupusha watu. Watu wanakataa neno la Mungu ndio waweke tamaduni zao na dini yao. Ni wakati wa kufuata neno. Ni wakati wa kufanya vile neno la Mungu linasema. Usibishane na neno. Maana neno la Mungu ni kama moto. Maandiko inasema ya kwamba usipoamini, Yesu akawaambia, msipoamini ya kwamba mimi ya kwamba mimi ndiye njia, mimi ndiye ukweli, akasema ya kwamba mutakufa na muishe hivyo. Hivyo ndivyo Naamani angefanya kama hakiamini neno la Elisha ya kwamba aende abatizwe Yordani. Naaman angekufa na ukoma wake. Nawe ndugu mpendwa unanisikia, kama hautaamini neno la Mungu, utubu dhambi zako na ubatizwe kwa jina la Yesu, haleluya, hautaokolewa. Utakufa na dhambi zako na kisha utaenda jehanamu. Suluhisho ni kumpokea Bwana Yesu. Suluhisho ni kupokea Roho wa Mungu. Suluhisho ni kubatizwa. Yesu akasema, mwanadamu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa na maji na Roho, hataweza kuona ufalme wa Mungu. Unahitaji kuzaliwa tena kwa maji na kwa Roho. Usipozaliwa kwa Roho, hautaona ufalme wa mbinguni. Hakuna shortcut. Ufalme wa Mungu sio mwili na damu.
damu. Ufalme wa Mungu ni roho. Sasa kama unadhani utaingia kwa kimwili, hautaweza kwa kimwili. Unahitaji kupokea roho wa Mungu, na ukipokea unakuwa kiumbe kingine kipya. Unapewa roho ingine mpya, roho iliyokuwa na ukoma unabadilishiwa, unapewa roho ingine safi kama ya mtoto. Naamani alipooga mara 7 Yordani, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ngozi yake ilibabuka, ngozi yake ikawa kama ya mtoto mdogo, ukoma ukaondoka, ule ujiwe ukaondoka, ugumu ukaondoka. Nawe unapopatana na Yesu, unapobatizwa, unapojazwa kwa Roho Mtakatifu, haleluya, lazima ubadilike. Ngozi yako ya ugumu lazima iondolewe, ikatwe, uwe kiumbe kipya. Roho ile ya ugumu upewe roho kama ya mtoto, inayofundishika, inayosikiza, inayonyenyekea. Upewe roho mpya inayoweza kupenda watu, inayoweza kusameheana, inayopenda neno. Lazima uwe kiumbe kipya. Ya uzee inaondoka na unapewa ya ujana. Haleluya! Kama Naamani alipotubu, alipoenda mto Yordani, akabatizwa humo, akabadilishwa ngozi mpya kama ya mtoto mdogo. Amen. Maana Naamani alinyenyekea. Ndugu mpendwa, unahitaji kunyenyekea. Pasipo kunyenyekea katika jina la Yesu hauwezi kuokolewa. Pasipo kunyenyekea katika jina la Kristo hauwezi kukombolewa. Pasipo kunyenyekea hauwezi kupata maisha mapya, roho mpya, nafsi mpya. Ni kunyenyekea, hapo ndipo utapata kukombolewa. Maandiko inasema neno la Mungu ni moto. Kitabu cha Yeremia pale, Yeremia 23:29. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu ni kama moto. Na Mungu akiongea, tunahitaji kusikiza Mungu jinsi Mungu alivyo. Maana neno lake ni moto. Neno lake ni nyundo. Maneno ya wanadamu itaisha, lakini neno la Mungu litasimama. Amen. Tusome Yeremia 23. Yeremia 23:99. Tusikie vile maandiko inasema. Maana watu wengi wako na ukoma wa kiroho. Wako na ukoma wa kiroho na wanahitaji kupona. Kwa sababu ukiwa na ukoma, ukifika mahali ambapo hawezi kusikia uchungu tena, hauwezi kusikia hata moto ikiwekwa mbele yako, hapo ni mahali pa kifo, ni mahali pa hukumu. Na unajua neno la Mungu ndio moto. Yeremia 23 inasema 23:29. Je, neno langu si ni kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo kwamba vipande. Sikia. Ati je, neno langu ni kama moto, asema Bwana, na ni kama nyundo ivunjayo mwamba vipande. Unaona? Neno la Mungu ni kama moto. Usibishane na moto. Hakuna mtu anaweza kubishana na moto. Hawezi kuingisha mkono wako kwenye moto. Hawezi hata kusema we moto na uingishe kidole yako. Hivyo ndivyo wale wanabishana na neno, wanabishana na moto. Na anasema na neno langu ni kama nyundo ivunjayo mwamba vipande. Ona, nyundo hawezi kubishana hata na nyundo. Mahali nyundo inatandika, mahali nyundo inagonga, hawezi weka kichwa yako, utagongwa.
itavunjwa. Neno ikiongea, unahitaji kusikia neno na kulifuata neno ndio ukaweza kuokolewa. Amini neno, achana na dhambi, achana na dini, fuata neno, fuata Kristo. Acha kufuata wanadamu, fuata Kristo. Kristo ndiye njia, Kristo ndiye ukweli. Amen. Neno ni kama moto, na wale watu waliokuwa na ukoma wa kiroho hawakuwa wanafikia hata moto. Sasa usifike hapo. Mtu aliye kwenye dini anaingia hapo, anakuwa na ukomo wa kiroho, anazoea dhambi, maana ako na dini yake. Kwao anakunywa kadogo, kwao sio dhambi, maana dini yao sio hivyo. Hiyo ni ukoma ya kiroho, na ukifika hapo unafika mahali pa hatari, maana unaweza rambwa na moto na usishikie, na moto ikikuramba basi unachomeka ukiwa hai, maana ukoma umekukura hata hawezi kusikia uchungu ya moto. Hivyo ndivyo wengi huwa wanakufa wakiwa nadhani wameokoka, hawasikii neno, hawasikii haya, hawasikii aibu, wanaendelea na dhambi, wanajipata motoni, hukumuni, maana wamezoea. Amen. Ndugu mpendwa, Kristo anasema ya kwamba ni wakati wa kuamini neno na ili ukaweza kuokolewa. Naamani aliamini na akaokolewa. Hata wewe usibishane. Ukoma ulio nao ni dhambi. Ukoma ulio nao ni dhambi, na dhambi ni ukoma. Dhambi inakutenganisha na Mungu. Dhambi ni laana. Tubu dhambi zako. Wacha kusema kwetu, wacha kusema pasta yangu, kanisa yangu. Hapana, hiyo ni ukoma. Angalia roho yako, nafsi yako, na ukaweza kuokolewa. Kristo akasema, watu hawa wananiabudu kwa mioyo yao, lakini wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali naye, na wanafuata sheria za wanadamu, sio sheria za Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Watu wengi wanaabudu Mungu kwa midomo, wakisema Yesu asifiwe, Yesu ni Bwana, lakini roho zao ziko mbali. Hawafuati mafundisho ya Kristo, wanafuata mafundisho ya wanadamu. Bishopu wetu, kanisa yetu, kwetu tunafanya hivi, kwetu hivyo. Hizo ni hadithi na sheria za wanadamu. Lakini Yesu anasema, fuateni sheria zangu. Sheria zake ni neno, vile Biblia imesema, sio vile kwetu tunafanya. Amen. Yesu akaendelea na kusema, hawa ndio watu ambao wanapuuza neno langu, ndio wahifadhi sheria zao. Ndugu yangu, usiwe kama Naamani. Naamani mwanzo alikuwa mtu huyo wa kubishana, alikuwa na sheria zake, alikuwa hata na tamaduni yake, vile alikuwa nataka aponywe. Unaona, watu wengi wako na vile wanataka ati waokolewe, ati wabatizwe, vile wanataka wasikie, vile wanataka wahubiriwe. Amen. Lakini Mungu akasema hapana, nende kwa mto Yordani, oga mara 7. Hiyo ndiyo njia. Hiyo mto unaona kama ni aibu, huko ndiko Mungu anataka uende. Sasa lazima uachane na hiyo tamaduni na hizo njia zako unazoona. Lazima uachane na mafikira zako. Lazima uachane na tamaduni za watu na dini za watu na mahubiri ya watu. Usikie neno, ushukue neno la Yesu. Amen. Hapo ndipo utakapookolewa. Naamani mwishowe aliitikia, aliamini, akawacha kubishana na akaenda kwenye mto Yordani. Hapo ndipo alitakaswa,
akawa kama mtoto ngozi yake. Hiyo ni neno. Fuata neno, tubu dhambi zako na ubatizwe kwa jina la Yesu, na utakuja kuokolewa. Maana ukipuuza neno na upuuze ukweli, maandiko inasema, kitabu ambacho ni cha Wathesalonia wa pili pale 2:11-12, ya kwamba wale ambao walikataa ukweli, wakakataa ukweli, Mungu aliwatupia roho wa kudanganywa, ndio wadanganywe, waishe, wahukumiwe, maana walikataa kusikia ukweli. Ndugu mpendwa, hiyo ni ukoma ya kiroho. Mtu mwenye ukoma akikataa kuponywa, anafika mahali ambapo hawezi kubadilika tena, hawezi kusikia tena, hawezi hata kuhisi. Ona, kama yule mtu ambaye amesikia ukweli akakosa kutii na kutubu, anatumiwa roho wa udanganyifu, kuamini uongo. Huyo mtu hawezi kuamini ukweli. Huyo mtu sasa anakuwa anafuata uongo hadi kifo. Yaani anawekwa alama ya shetani kwa sababu amekosa kupenda ukweli na amekosa kuamini. Ndugu mpendwa, maandiko inasema wale wanaonywa mara mingi wanakosa kusikia, wataanguka na hawataamuka tena, wanavunjika, wanakosa dawa. Maana wanaonywa, wanaambiwa tena na tena, lakini wanakosa kusikia. Ni wakati wa kusikiza neno sasa. Maandiko inasema, Yesu akasema, tubuni na muamini Injili, kwa sababu wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Huu ndio wakati wa kutubu na kuamini Injili popote ulipo, maana wakati umetimia. Ni nyakati kama za Sodoma na Gomora, ni nyakati za hatari. Ni wakati wa kuamini Yesu na kumfuata, maana usipoamini, hii ndiyo neno na ndiyo neno ya wakati ya kumrudia Mungu na neno, utakufa na dini yako na utatokomea jehanamu. Amen. Yesu amekaribia kurudi, na ni wakati wa kukombolewa. Walio na masikio wasikie, na wanaosikia walisikie neno la Mungu. Maana Naaman alipotii alikombolewa, maisha yake ilifanywa upya tena. Nawe ukiamini neno, uamini neno, tubu katika jina la Yesu, kisha ubatizwe katika jina la Yesu na upokee Roho Mtakatifu, utafanywa kiumbe kipya. Uzee, ukoma unaondoka, upofu unaondoka, unatazama tena, unaona tena, na unaishi tena katika jina la Yesu. Haleluya! Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Jire, Mungu mkuu, tunakuinua na kukutukuza, maana wewe ni Jehova na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa kunena nasi. Umenena ya kwamba neno lako ni kama nyundo, neno lako ni kama moto uchomao, na neno lako ni kama nyundo ivunjao vipande vipande. Natangaza kupitia neno lako, kama nyundo, vunja vipande vipande yote ambayo imejiinua Baba, ndio ipingane na neno, ikose kuamini. Vunja vipande vipande katika jina la Yesu. Na roho yote naojiinua kinyume na neno, natangaza neno la Mungu ni kama moto, na ichoma kwa moto katika jina la Yesu. Na ninatangaza hiyo roho ya ukoma wa dhambi, upombe, miraa, usherati, udini, uongo, pombe, ulevi, yote na ichoma katika jina la Yesu. Natangaza ichomeke hiyo ukoma ya dhambi, chomeka katika jina la Yesu. Natangaza vijana, wamama, wasichana, wazee wachomwe kwa moto wa neno la Mungu. Bwana, wachome
chochote kinawasumbua, chochote kinacho wafanya waondoke kwako, kichome katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uwafungue na uwakomboe na uwaokoe kama vile uliokoa Naamani aliposikia akanyenyekea, akatubu na akaenda kwa mto, Bwana akaoshwa. Na ninatangaza wale wote waliosikia Baba na wameamini, waweke kunyenyekea hadi watakapo ingia kwenye mto baada ya kutubu, ili wabatizwe kwa jina la Yesu. Baba, uwaponye na uwafanye kuwa viumbe vipya katika jina la Yesu. Ni asante kwa sababu ya kuwa na pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi kumalizia. Nalishukuru jina lako, kisema asante, tukufu na heshima zikurudie. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina, amina, amina.